Najua nakumbuka tukibongana wewe azin ilikuwa wewe ni mrembo. So nashangaa ni lighting ulikuwa umefanya ama nini? Oh, ni lighting. So you want to say I'm darker in person? Have you seen yourself? Oh, mimi? You're trying to say I'm darker in person. Have you seen yourself? Nilijiangalia asubuhi. Uliona color gani? Ndoka nikiwa brown. Sasa hizi ndio. Unataka kuwa brown? Juu. Oh, so this is brown to you. So actually you think you're brown. You think you're brown. Kwa kioo nilikuwa brown. Sasa hizi sijui nakaaje. Unajua mtu pengine nimechomwa na jua nikikuja. So unataka ku blame jua juu ya how dark you are, because let's be frank, you're dark. Mimi ni dark? Yeah, you're dark. Hata ningesema black juu. Hatuwezi sema mtu ni black. Wow. You're dark. So that's why I'm not even getting. Ukisema yani dark unamaanisha giza. Wewe giza. Like unaona yote umevaa, just look at your tie. Iko nini? See, the complexion is the same. So ukisema unajaribu kusema unafanana na tai? Yeah, in one way or another, the complexion is the same. Ah. Huh. So ukisema ulijiangalia kwa kioo ukaona you're brown. Wow. Oh, macho yako iko na shida. Unajua hata hii suti nilifanya kuhaya nikuja kubonga na wewe. Na sasa hivi ni mwanaume anaanza kunitoanisha tu na tai zangu na nini. So ulihaya suti. So this is not actually how you dress. Eh? So this is not how you dress. Yaani, nuva hivi? Umesema ulihaya suti. Mbona ukuvaa yako? Si hizi sasa ndio zangu na haya ndio navaa ndio na haya una haya from someone else. Si ndio you hired it from someone else? No, from my boutique. Okay, that's interesting. Naona kangu kameingia. Asante. Looks good. Hata useme ina look good, hii uwezi onja madam. Kwa ataa kuonja atu. Sikuwa na sime vana nukupatia. Okay, so what's your deal breaker in a relationship? Yun diyo? I mean, nini inakuta ningi off kwa relationship. As in, hii uwezi take kwa relationship yako. Oh. Yeah. Sasa, kitu nye spendi sana, ni mtu anameza-meza kama wana ajui kupiga. Pardon? Kwa ni mtu anajua kumeza-meza kama wewe, lakini kupika ni shida. Oh, mi wa spiki. Upika? I don't cook, yeah. Do you cook? Mi napika. Nini? Hakuna kitu nyesiju kupika. Okay, that's interesting. So, uwezi taka dema juu kupika? I always. Oh. First of all, I want a tall guy. Let's be honest. You're not tall. Si mtu anaweza vaa pumps. So, utakuwa vaa high heels. Yeah. Tembea na yoko barabara umevaa high heels. Kwa niko na ubaya? Si bora tall? Ushaiona watu wakitembea wakiwa wamevaa high heels? Si unaficha na trouser. So unavaa trouser refu ifike chini? Yeah. Okay. That's not me. So I hope utapata msichana kama huyo. Wa kutembea na yeye mkiwa na high heels. So unajaribu kusemaje? I personally don't think you're my type. We're not compatible. Because I don't understand you, by the way. Umesema una haya nguo kutoka kwa boutique yako. Let me not get to that, but I really don't understand you. So we are not compatible. You're not my type. So rather than unistua? Sina nita kushtua, mina kuambia ukweli, nimekuambia you're not my type. No need to get nasty about it. You're not my type. Chulini kwa nimekuambia we ni my type, sinua?